mtazamaji wetu wa channel hii ya Mseba Channel urembo na fashion. Leo ni siku nyingine tena, siku mpya, siku bomba. Karibu, karibu, karibu sana. Kama ni mpendwa wetu, basi tunaomba usubscribe channel yetu. Kama umependa mishono yetu hii, basi hakikisha unabonyeza alama kengele iliyokuwa mkono wako wa kulia hapo ili uwe unapata taarifa kila ninapoweka video za mishono mipya kila siku. Usiache kusubscribe channel hii kwa sababu utapitwa na vitu vizuri. Kama wewe unapenda fashion, unapenda kutrendi, basi hakikisha unabonyeza alama subscribe ili wewe unapata taarifa kila ninapoweka mishono mipya. Wapendwa wangu, leo naomba kuongea na nyie kitu kimoja. Unapotazama video yangu, kama umependa video hiyo, mishono iliyokuwa kwenye video hiyo umeipenda, basi naomba uweke like yako hapo au uweke comment yako. Ukishindwa hata kucomment, basi weka alama like au comment hata kikopa ili nijue nina watu wa aina gani. Ninapoangalia watu ambao wamecomment, wamelike kwenye video hiyo, najua basi watu wao ndio wanapenda sana mishono ya aina hiyo. Basi mpendwa wangu, usiwe bubu, ukiona video umeipenda tupia kilike chako hapo ili niendelee kwa wakati naandaa video nijue nina watu wa aina gani. Usiwe bubu kwa sababu utaniacha njia panda, sitojua mnapenda vitu gani. Kwa hiyo naomba muendelee ku comment, ku like. Asanteni sana kwa support yenu, asanteni sana kwa kuendelea kuangalia video zangu. Kama uja subscribe, subscribe channel hii. Nawapenda sana, asanteni sana.